sababu ya baadhi ya wapumbavu duniani ni kule kuamini kwamba walivyo wapumbavu wao na wenzi wao ni wapumbavu vile vile kama wao. Wako wana siasa, si wengi, lakini tunao. Na hapa Tanzania si wengi, lakini tunao. Ni wana siasa kama malaya malaya hivi. Wanajali fedha zaidi kuliko heshima yao. Wana tabia ya kimalaya malaya hivi. Unamuona analianda majitu anafatana nalo, unasema huyu anafatana na lile jitu kwa nini? Maana si heshima huyu kuandamana na yule. Lakini unagundua anaanda mahela. Ni hii ni tabia ya kimalaya malaya. Na tunao wanasiasa wenye tabia ya kimalaya malaya namu. Wananunulika, heshima yao inauzwa, ina bei.